Boza malamu, mwanakilasi oza bien. Hebu leo tuweze kujifunza neno malamu. Oza malamu. Malamu inamaanisha nini katika Lingala? Malamu hutumika kwa kitu kuonyesha sawa. Kuuliza hali kama vile salamu kama ni shwari. Malamu inaweza kutumika pia kupongeza. Hebu tuweze kuona mifano katika sentensi. Karibu tuanze. Katika kupongeza, malamu hutumika kwa kuridhisha. Kwa mfano, msala malamu. Msala malamu ni kazi nzuri. Ezali malamu. Iko sawa. Iko poa. Ezali malamu. Iko poa. Osali malamu. Osali malamu inamaanisha umefanya vyema. Umefanya vizuri. Malamu penza. Malamu penza ni vizuri sana. Malamu pia inaweza kutumika katika salamu au kutakia mtu heri. Kwa mfano, mokolo malamu. Mokolo malamu ni siku njema. Butu malamu. Butu malamu. Usiku mwema. Pokwa malamu. Jioni njema au salamu za jioni. Ozali malamu. Uko salama. Nazali malamu. Niko sawa au niko salama au niko vyema. Nazali malamu. Niko sawa. Tikala malamu. Tikala malamu umeweza kusikia wakati namaliza klasi yetu. Wakati tunamaliza somo au litea, wewe usikie nikisema tikala malamu. Tikala malamu ni kumaanisha nini? Kwa heri au baki salama. Baki salama, kwa heri, tikala malamu. Kende malamu. Kende malamu pia ni kusema nenda salama au nenda vizuri. Lala malamu. Lala malamu ni lala vizuri. Katika hali ya kupigia mwenzako kwa heri au rafiki kwa heri utamwambia lala malamu. Butu malamu. Hiyo tumeweza kusema ni nini? Ni usiku mwema. Kwa kujulia hali, unaweza tumia malamu wakati mtu anapoamka au wakati unapotakia mtu heri. Unaweza sema, olamuki malamu. Umeamka vizuri. Boyei ya malamu. Boyei ya malamu ni maisha bora au maisha nzuri katika kutakia mtu mema. Hebu tuone malamu katika viwakilishi, pronouns. Tunaweza ipata inatumikaje. Kanisa pia unaweza pata neno malamu hutumika sana. Kama kusema sango malamu. Sango malamu ni habari njema. Alafu tutapata kwamba nzambe azali malamu. Nzambe azali malamu inamaanisha nini? Mungu ni mwema. Nzambe azali malamu tango nyoso. Mungu ni mwema kila wakati. Sawa? Sema nzambe azali malamu. Sawa. Neno katika viwakilishi unaweza pata tunatumia neno malamu, pronouns
tutatumia neno malamu aje katika viwakilishi. Mfano kwa sentensi ya nazali koyoka malamu te. Nazali koyoka malamu te. Sijisikii vizuri. Ewing azali mobini malamu. Ewing ni mchezaji mzuri. Mobini ni mchezaji, dancer. Mobini malamu. Dancer au mchezaji mzuri. Tozali bayekoli malamu. Sisi ni wanafunzi wazuri. Basalaki msala malamu walifanya kazi nzuri. Bozali batu ya malamu. Nyinyi ni watu wazuri. Ezali likambo ya malamu. Ezali likambo ya malamu. Ni jambo jema. Maneno mengi unaweza kutumia neno malamu. Bora iwe inaonyesha uzuri wa kitu. Kwa mfano, malamu inaweza tumika kwa sentensi hivi. Koma malamu. Andika vizuri. Tanga malamu. Soma vizuri. Au soma kwa makini. Tanga malamu. Asalaki malamu na exame. Alifanya vizuri kwenye mtihani. Motema malamu. Moyo mzuri au moyo mkunjufu. Motema malamu. Zala na motema malamu. Kuwa na wema. Kuwa na fadhili. Kuwa na moyo mzuri. Sawa. Ozali na makanisi malamu. Una mawazo mazuri. Loba malamu. Ongea vizuri. Azui mwasi ya malamu. Amepata mke mwema. Azui mobali ya malamu. Amepata mume mwema. Solola na ye malamu. Solola na ye malamu ni kwamba zungumza naye vizuri. Solola na ye malamu. Loba na ye malamu. Ongea na ye vizuri. Mfano mwingine, Kristivi alobaka Lingala malamu. Kristivi huongea Lingala vizuri. Eza makambo ya malamu. Ni mambo mazuri. Nazali koyoka malamu. Najisikia vizuri. Najisikia poa. Hayo ndio mifano ya neno malamu ambayo nilikuwa nayo. Wewe unaweza kujiongezea zingine, maneno mengine mengi, hata unaweza ongezea katika comment, kujiandikia mwenyewe katika kitabu wakati unajifunza Lingala. Kwa heri, tikala malamu. Kama hauja subscribe, hebu subscribe. Weka like. Tutaonana. Bizu bizu.